system ile tunajua ilikuwa very competitive na focused on exam results, na wale watoto ambao kuweza kufanya vizuri sana na marks ya juu sana ni kama walikuwa nasaulika. Kwa hivyo tuna celebrate ya kwamba sasa tumedua with the 844 na tunatakia mema wanafunzi wale wakienda pale secondary school, shule ya upili. Katika CBC now tumeingia CBC proper katika primary level. Maana yake hakuna mwanafunzi mmoja wa 844. Tutaweza kuangalia na kufocus kabisa na competence ya watoto na every potential in every child, because CBC vision is to nurture the potential in every child. Kwa hivyo kama primary schools na teachers na wakurugenzi wa mashule wote tunasema ya kwamba welcome CBC, goodbye. We na ngorani nene katakati ga KCP na KIPSEA ili ali wiro kani undu wa CBC na ndikwenda kuga KCP ila njuru to no ila tethirie neratuma tugie na aruti mawira aingi no no nyende kuga nayo CBC try me embrace ni undu ni kubota gu create miake mingi ya mawira andu me kubota gu create ra mawira progetethia ciana ona are mata angibota wika wega thiini wa academics riu ni twari kanya na 844 ni tuingirire kirea CBC na hivyo ni twihariirie wega muno twina junior secondary na laboratory njega muno na twina all the facilities na ke